Mam ndio nimemaliza kazi zote. Nataka kuenda. Unataka kuenda saa hii? Okay. Aya, sio enda uvae, enda uvae alafu uende. Na si nimevaa? Eh? Umevaa nini? Kwa nini nafaa kuvaa aje? Uwezi enda hivyo, unaenda aje hivyo kwa sababu? Duka. Si ndio? Kwa nini unakutana na watu huko nje? Kwa nini unafikiria utatoa bwana yako kwa nyumba? Aye, supermarket aje mama. Ebu ende, ile nguo unavaa ukienda out. Ebu ende uvae nguo. Sasa unavaa hivyo nini au nini? Bwana yako uko supermarket saa hii. Unataka kuishi hapa na baba yako hadi lini? Aye. Enda uchange. Sasa aje. Ma, enda uchange utu. Si niko sawa. Kwani hii mko na sababu? Ah, bwana tutaishi na wewe hapa mpaka ufike utifanye kama naenda kufanya shopping. Yeye atakuonea huko. Aye, pia wewe shinda hapo. Mtoto unataka kuishi na wazazi wake mpaka 50 years. Nafikiria